kuna sababu mbalimbali ambazo zinasababisha mtu awe anajiamini au hajiamini, yani awe na confidence au asiwe na confidence. Na hizi sababu zimegawanyika katika maeneo mbalimbali. Inategemea umri wa mtu, yani rika, inategemea jinsia ya mtu, inategemea mazingira mtu alipo, na pia inategemea mila na desturi za eneo husika au watu husika. Vyote hivi vinachangia kwa kiwango kikubwa sana uwezo wa mtu kuwa anajiamini au hajiamini. Tukianzia kwenye jinsia, kila jinsia ina vitu vyake au ina sababu zake zinazopelekea mtu ajijengee kujiamini au asijengee kujiamini. Kwa mfano, ukizungumzia wanaume, unajua labda vitu kama maumbile, urefu, fupi, namna misuli ilivyo inachangia kwa kiasi kikubwa namna ambavyo mwanaume anajiamini. Yaani kwa kifupi, muonekano. Na hivyo hivyo kwa wanawake, nao pia wana namna zao ambazo zinapelekea nao pia wawe wanajiamini au wasijiamini. Na vyote vinaendana moja kwa moja na maumbile. Na hapa tunakuja kwenye jinsia. Lakini pia hata homoni ambazo zinapelekea labda mwanaume ajisikie kuwa ni mwanaume au mwanamke ajisikie kuwa ni mwanamke, nazo pia zina mchango mkubwa kwa kumtengenezea au kwenye kutengenezea mtu uwezo wa kujiamini. Hapo ni kwenye jinsia. Unapozungumzia umri, pia kila umri na rika huwa kuna namna yake na viashiria vyake au visababishi vyake ambao vinampelekea mtu fulani awe anajiamini au asijiamini. Kwa mfano, watoto ambao mara nyingi tunaona kama vile hivi vitu haviwaathiri. Kweli ni kwamba vinawaathiri sana. Kwa mfano, mtoto ambaye ana wazazi wawili ambao wanamsikiliza na kumuunga mkono anavyovifanya, anakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kujiamini kuliko yule ambaye inawezekana ana wazazi lakini hawamsupport au hawaungi mkono vile vitu ambavyo yeye anafanya nini, anavifanya. Matokeo yake ni kwamba hii inaathiri pia uwezo wake wa kujiamini au kutokujiamini. Ukienda hivyo hivyo kwenye rika linalofuata, vijana wadogo hivyo hivyo, wale wanaopitia balehe, muonekano wao, namna ambavyo jamii inawachukulia, marafiki wanavyowachukulia, inaathiri aidha kwa upande chanya au upande hasi wa namna ambavyo wanajiamini. Unapoenda kwenye umri mkubwa kidogo, unakuta pale kwenye ujana, namna ambavyo kijana anakubalika kwenye group lake, kwenye kundi lake, nayo pia inachangia. Unapoenda kwenye umri fulani, unakuta fedha nayo inaingia, unakuta uwezo wa darasani unaingia, unakuta sababu mbalimbali. Hivi vyote vinapelekea au vinaweka au vinachochea namna ambavyo mtu atajiamini, aidha atajiamini kwa upande chanya au atajiamini kwa upande hasi. Unapokuja kuzungumzia sababu kama vile mazingira, mazingira nayo yanachangia sana. Kuna uwezo au kuna simulizi fulani inayosema kwamba sio muda wote unaweza ukafit kwenye eneo ambalo waliokuzunguka wanakuelewa. Kwa hiyo unaweza kaa kwenye mazingira ambayo labda wewe vitu unavyovifanya au hivyo ulivyo haukubaliki. Mazingira yale yanakuathiri wewe kwa hasi. Maana yake ni kwamba yanaathiri namna ambavyo unajiamini. Unapokuja kuzungumzia, ukiachilia mbali swala hilo la kwamba eti mazingira, lakini pia hata mila na desturi nazo pia zinachangia. Kuna maeneo mengine labda mwanaume mrefu kimila ndo anaonekana ana nguvu, ndo anaonekana na mafanikio. Kwa hiyo yule mfupi atakuwa kwa namna moja au nyingine ataathirika kwa namna fulani kwenye uwezo wake wa kujiamini. Na hii itapelekea sasa hata uwezo wake wa kujiamini kwa ujumla na wenyewe unakuwa umeathirika. Kwa hiyo utagundua kumbe sababu ni nyingi.